huyu binti yupo kwa ajili ya kumpa joto la kutosha bibi harusi mtarajiwa malkia wa jioni leo. Sasa tafadhali nitaomba kwa yule ambaye ana nguvu ya kutosha pale ulipo, nitakuomba utasimama wakati binti huyu akiingia ambaye ndio mtarajiwa wetu Grace. Tafadhali wakati anaingia tutampigia makofi na vigelegele vingi. Akifika hapa katikati tawakaribisha wote, tutacheza nyimbo mbili afu tukufungue kwa sala, si ndio jamani?